Ibrahim ni kupata kwa njilio safi kabisa. Mtazamaji ni kwamba leo ndio leo. Kwa mara ya kwanza Rais William Ruto, Rais wa awamu ya tano, atakuwa analihutubia taifa kuweza kueleza je ukweli wa mambo ni vipi, hali ya mambo yanasimama vipi, mambo yanakwenda vipi, chombo ki imara au kinegemea au kinakwenda mrama. Lakini mbona tuandike na mate ilhali wino upo? Tazungumza naye mbunge wa Nyali Mohammed Ali. Je, matarajio yako hii leo katika hotuba ya rais anapolihutubia taifa kwa mara ya kwanza, unaona mambo yapi ambayo unatarajia? Kwanza kabisa ni kuweka inchi sawa, kwa sababu kumekuwa na maneno ya hapa na pale. Kwa hivyo tunatarajia leo ni siku ya kuleta inchi pamoja, na siku ambapo ya kutueleza amefikia wapi kutoka achaguliwe kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo najua kuna expectation mingi sana kutoka kwa wananchi nchini Kenya. Najua kwa watu watazungumzia gharama ya maisha, watu watasema vitu zimepanda, lakini ni moja hapo ya matatizo sio hapa kwetu tu bali hata nje ya taifa, mataifa mengine. Lakini muhimu zaidi wakati huu, kwa mfano kama gari imekwama kwenye matope, huwezi kajua hiyo gari utarajie itoke, ni ushuke tusukume. Leo ni siku ya Wakenya kushuka na kusukuma pamoja. Kuna mambo mengi wa Kenya wanatarajia, na tunatarajia leo rais atayajibu kwa kina. Basi mengi ambayo pengine tutatarajia kwamba rais atayajibu kwa kina mwaka moja na miezi kadhaa baada ya kushika hatamu za uongozi. Je, tueleze, enzi zako ulisifika sana kuwa mtetezi wa haki za binadamu, mtetezi wa uhuru wa vyombo vya habari, mtetezi wa kuangalia kwamba katiba inazingatiwa. Je, kufikia sasa kuna wale ambao wanasema kwamba serikali hii imeanza kwa mkondo ambao kidogo hauridhishi? Hali mbona imeko vipi? Nadhani ni mtazamo wa kila mtu, na Mkenya ana haki ya kusema yale ambayo anahisi moyoni mwake. Lakini jambo ambalo mimi najua kama Mohammed Ali ni kwamba tulirithi inchi ikiwa katika hali mbaya sana, na hatutaki kukaa tukisema tumerithi inchi kwa hali mbaya. Tumeirithi, jukumu letu sasa ni kuitengeza, kuiunda na kuirudisha mahali ilipokuwa. Aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya marehemu Mwai Kibaki aliweza kuchukua miaka miwili kutatua inchi hii. Wewe Kaemba unajua, hata wewe ukioa leo mtoto haizi zaliwa leo. Ni lazima mufanya mapenzi, mtoto wa Mwenyezi Mungu awajalie, baada ya miezi tisa mtoto azaliwe. Kwa hivyo najua kuna changamoto mingi, lakini ni jambo la subra, kwa sababu huwezi badilisha kila kitu kwa mpigo. Umepata nchi imeporwa haina lolote, unajaribu kutafuta pesa. Unamwona rais anazunguka nje ya nchi kutafuta wawekezaji, kutafuta pesa ya kuinua nchi, kutafuta njia mahsusi kuhakikisha kila mtu analipa ushuru ili tuweze kulipa madeni yale yote tulioweza kuwekelewa na watu waliokuwa hapo awali. Na mimi naamini na kutumaini ya kwamba baada ya miaka miwili hivi inchi itaenda, itasonga mbele. Mvua imekuwa ni changamoto, kwa miaka minne hatujapata mvua. Sasa tumepata, tunatarajia mavuno makubwa zaidi hii Desemba. Na kuanzia mwaka ujao natumai gharama ya maisha, bei ya chakula itaenda chini. Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo tunasubiri, lakini hatuwezi kusukuma mtu kwa lazima na kumwambia ni lazima ufanye hii katika kipindi cha mwezi mmoja. Haiwezekani, hii ni inchi. Hii inchi ina mambo mengi na ni lazima tuende hatua baada ya hatua. Mkenya ana haki ya kulalamika, ni haki yake. Hata mimi na haki ya kulalamika. Lakini pia kuna haki ya kukubali na kumpa mtu nafasi afanye kazi. Kwa mfano mwaka mmoja tangu tuwe katika utawala huu, tumekuwa na misukosuko ya maandamano. Hiyo mwaka moja ilikuwa ni kupanga na kuhakikisha hakuna kuharibu inchi na nini. Lakini sasa vile mambo inaenda, rais umeona katika kazi yake ya fertilizer na nini, inazaa matunda sasa. Kila mtu anavuna sasa. Pengine ninge kukuliza hatma ama mustakabala wa vyombo vya habari ni vipi? Manake wewe kama mwanahabari wa miaka mingi, na katiba kifungu 34 ama ibara ya 34 inazungumzia uhuru wa vyombo vya habari, mbona serikali inaonekana kwamba kidogo ina chuki zaidi dhidi ya utawala wote ule, dhidi ya vyombo vya habari? Serikali haina chuki hata kidogo, na mimi nazungumza kama mmoja ambaye yuko hapa ndani, na niwaambie kinaga ubaga, serikali haina chuki na vyombo vya habari. Imewapatia nafasi ya kufanya kazi yenu, ila mkubali katika kipindi fulani mulikosea, mulienda kinyume na maadili ya watangazaji. Mimi bado ni mwanahabari, nimekuwa mwanahabari, lakini I have never taken sides na kuhakikisha kwamba eti mimi natetea watu fulani. Wanahabari wawe neutral, tukikosea watu kashifu.
tukifanya vizuri watu pongeze. Lakini kusema eti wanahabari wanaonewa ni uongo. Nyinyi ndio mnajionea na nyinyi ndio mnatoa picha mbaya ya taifa. Ni lazima tujipende. Ni kama tunavyozungumza kwamba mzigo kidogo umebana na punda atafariki, ama kwa serikali ni punda afe bora mzigo ufike. No. Tukifanya makosa, una haki na uhuru. Hiyo ndio kazi yako. Ya kuambia wa Kenya, hapa tumekosea. Lakini huna haki na uhuru wa kuongea uongo. Jambo ambalo huna facts. Gharama ya maisha imepanda. Gharama ya maisha, mimi nakuambia kama Mohammed Ali. Gharama ya maisha ni kweli iko juu. Na nimekueleza ni changamoto zipi tumepata ili gharama ya maisha iwe juu. Sijakataa wala sijapingana. Najua kuna mahali mambo hayaendi mzuri. Lakini jambo tunaloambia, mtupe muda tutatue, kwa sababu kwanza umeachiwa inchi ambayo haina lolote. Pili, unakuja kujaribu kutengeza inchi ambayo iliporwa. Tatu, kuwa na subra. Baada ya miaka miwili hivi itakuwa, mimi naamini chakula itashuka next year, kwa sababu mavuno ni tele. Mungu ametujalia mvua baada ya kutunyima kwa miaka minne. Kwa hivyo pia nyinyi wanahabari, fanyeni kazi yenu. Okay, asante. Waamulikeni vile mnataka. Mimi nilikuwa nawaamulika, lakini naam, museme kwa ukweli. Bila shaka tutaweza kuzungumza nawe baada ya huduma. Kwa hivyo Ibrahim Karanja, naona uko na mwingine pale kwa mawili machache, kisha pengine urushe upande wake kwa bwana Nikwambua.